tangu nizaliwe hii barabara haijafanyiwa kazi yoyote, ijapokuwa kulimwa vile inalimwa tu, ilikuwa inalimwa sio mzuri sana, lakini sasa serikali imeonelea tuwekee rami, kwa sababu yule tangu tupate huru hakuna mheshimiwa amechaguliwa ashawahi fikiria mambo ya hii barabara. Na hii barabara ni moja hii project tunaona ametufanyia kazi, na mimi kama mkazi wa area hii niko na hakika hii barabara itafungua hii sehemu. Kwanza usafiri utakuwa mzuri na utakuwa rahisi. Pili, mashamba bei yake itapanda na itafungua njia, itafupisha njia ya kwenda Kitui na ya kwenda Mwingi. Inasumbua sana kwa sababu wakati wa mvua magari haiwezi kuwa inaenda, inashinda kwa njia ilikuwa inakuwa. Wakati wa kiangazi vumbi ilikuwa mingi, unakuta hata magonjwa ya macho haikuwa mingi sana hapa kwa sababu ya vumbi. Serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu tangu hizo serikali zote zimekuja, hakuna serikali imefikiria Mbeere South, na Mbeere South na exactly Mavuria na Kiambere akuja kuwa hata na inji moja ya rami. Hii ndio inaanza. Kilimo itatusaidia kwa sababu ile kitu tunalima itakuwa inafika sokoni kwa rahisi, na wale watu wanakuja kuchukua, kwa sababu pande hii njia iko na mashamba inalimwa ndengu na njugu na mawere. Sasa njia ya customer kufika mashinani itakuwa rahisi na itapunguza gharama ya kupeleka chakula Kiritiri kwenda kuuza kwa soko kwa mkulima. Hii njia hata mtu wakati ilikuwa ijaanza kufanywa kazi, na sasa tu kwa sababu bado kazi ijaisha, ilikuwa iko shinda ya wagonjwa, kwa sababu mtu akigojeka, tuseme sasa kama ni Kiambere, ambulance ikitoka Kiambere ikiwa inapeleka mtu Kiritiri, ile health center iko karibu, inachukua muda mrefu sana. Saa ingine akina mama wanajifungulia kwa njia, sio moja sio mbili, ni wengi wanajifungulia kwa njia. Na tena iko watu wamekufia njia kwa sababu ya kuumwa na nyoka, na pande hii ya Kiambere na Ndarawe iko nyoka wengi sana. Hata hii ni kumaanisha hata pande ya ugonjwa itasaidia. Kwa tukiteseka na barabara wakati wa miaka mingi sana, na hii barabara ikimalizika itafanya watu waweze kufanya mabiashara vizuri. Usafiri silikuwa mbaya sana, mtu anaenda wakiteresa, wakati wa mvua inakuwa ni shinda sana, haipitiki juu ya mto, haina bridge, madarasa ni mbaya, na sasa naona ikitengenezwa itakuwa sawa. Kama mwendesha wa pikipiki nilikuwa na shughuli, saa zingine unakuta umeenda unatumia masaa mingi sana kufika Kiritiri, but sasa naona itakuwa sawa sawa. Cost of spare parts, kama sasa nduthi ikiharibika unakuta za broket, unaenda unatumana na 200 badala ya 100, na sasa inaonekana itapungua. Nyuma hata sasa bado ikiendelea kutengenezwa imekuwa na vumbi mingi sana, na sasa naona vile wamekata hiyo barabara, wameikata kabisa, hata inaonekana kwa mbali, inaonekana inaenda vizuri na itawekwa lami na itakuwa mzuri na itasandia mkaaji wa hii eneo la Mbeere South na itakuwa salama. Hiyo ingine ni kushukuru bwana Mheshimiwa Engineer Muriuki kwa kazi mzuri ameona tufanyie watu wa Mbeere South, kwamba ametuwekea lami. For the first time tuko na lami Mbeere South ambayo tunaweza jivunia, inatoa watu wa huko chini Kiambere, Mutiobare, Karura ikiwaleta Kiritiri town. So hata usafiri itakuwa salama sana. Hiyo tunashukuru bwana Mheshimiwa Engineer Muriuki. Shukuru bwana Excellency our President William Ruto kwa kazi mzuri amekumbuka watu wa Mbeere. Mbeere tumekuwa na kilio siku mingi, hatuna barabara tunaweza jivunia nayo, lakini kwa saa hii na imeshaanza, tunaona kusema ni shukrani kwa Mheshimiwa Rais
kwa hii maneno mzuri ametutengenezea hii barabara yetu ya Kiambere, na tunaomba isonge kabisa ifike mpaka Kiromboko venye alisema. Na ikifika Kiromboko tutakuwa tumeshukuru sana, tutakuwa tumeona serikali imekuwa pande ya kwetu. Na nikirudia kidogo, nikiwakumbusha kidogo kwamba Mbeere wote watumika kwa serikali hiyo miaka yote. Lakini sasa tumeona tofauti na hii uongozi ya William Ruto kwa sababu ametukumbuka na vitendo. Hiki ni kitendo, ametenda kitendo chema ambacho kinasaidia mwananchi wa kawaida. So sisi tunashukuru. Kazi pia kumekuwa na interview hapa, hizi maroli watu wamefanyia interview hapa, watu wa area hii Mbeere South. Wale wengine wamefusu kama sisi, kama mimi pia nashukuru pia kwa sababu imeleta kazi, imeleta pesa pia kwa mfuko wa mwananchi wa kawaida. Wale wako area, wale wanafanya kazi ya mkono pia wanasaidika kwa sababu wanapata naweza kununua chakula kupelekea jamii yako na kusomesha pia watoto. Maneno ya kuongeza services na kuongeza bei. Nikuwa kama for example Mutobare ni watu wanalima ndengu. Hiyo ndengu kusafiri kukuja Keretire wetu Embu ndio waweze kuuza na bei mzuri, itakuwa movable vizuri kabisa na wataweza kuuza mimea yao na watanunua na bei mzuri na waweze kusomesha watoto wao na kufanya maneno yao. Eneo la Kiambere Isungure, tumefurahi sana kwa mheshimiwa kutuletea rami huku. Tumekuwa tukiteseka sana. Wakati nilikuwa shule, kufika shule tulikuwa tunachelewa shule juu ya barabara, lakini sasa imerahisisha kazi. Kuna wakati mwingine tukicheza mpira, mchezaji akiumia, ambulance inashindwa kufika Keretire kwa haraka, unapata tunaumia. Mimi niko kwa sekta ya civil engineering. Nimefurahi kwa kupata kazi huku, ni jambo mzuri sana. Serikali naipongeza sana, nikisema kwa hii project imepea watu wengi opportunity ya kupata internship. Kuna wengine wetu hapa tuko na wao, kuna mawapaleta bando wanajaribu kujifunza kuendesha hii kitu na wako na chance mzuri sana. Wenye wako wanajua. Kwa wenye wako shule, ma engineers kama sisi wako na chance mzuri sana ya kupata experience kwa hii barabara.